Hallelujah. Hallelujah. Isaiah chapter 35. Isaiah mlango wa 35. Only two verses, verses 8 and verse 5. Na ni mistari miwili tu, mstari wa 8 na mstari wa 9. And he says, na anasema, and a highway will be there. Na njia kuu itakuweko. It will be called the way of holiness. Nayo itaitwa njia kuu ya utakatifu. Now look at the markers. Na sasa atazama vile vionyesho ama zile alama. The unclean will not journey on it. Wasio safi hawatapita juu yake. That's one of the markers. Hiyo ni moja wapo ya zile alama. Hallelujah. Hallelujah. That when the church begins to walk, ya kwamba wakati kanisa linaanza kutembea on that highway, kwenye hiyo njia kuu, the way in which the church will be able to know that she is on the right track, njia ambayo kwayo kanisa litaweza kujua kwamba liko katika njia sawa. Listen to me very carefully. Nisikizeni kwa makini sana. That the way, ya kwamba njia, the church, that is you and your congregations, ambayo kwayo kanisa, yani ninyi na washirika wenu, will know that you are on the right road, mtajua ya kwamba muko katika njia inayostahili, is when you are walking there, ni wakati mnapotembea pale, and sitting in that church, na kuketi katika kanisa hilo. That is walking there, sitting in that church. Hiyo ni kutembea pale, yani kuwa katika hilo kanisa, kuketi katika kanisa hilo. And when you look to your left, na wakati unaangalia upande wa mkono wako wa kushoto, how are you? Uhali gani? How do you find the preachings in this church? Waonaje mahubiri katika kanisa hili? Unajua mimi? Unajua mimi? You know, unajua mimi, hata bado huwa nasumbuana na mambo. Unajua mimi, hata bado huwa ninasumbuana na mambo. Hata huwa, you know, mambo ya pombe bado yananisumbua sana. Hata unajua mambo ya pombe bado huwa yananisumbua sana. Hata unajua mambo ya usherati, mimi huwa ukuja kanisani lakini bado nina mambo nataka, bado tunajadiliana na Mungu. Hata pia unajua mambo ya uasherati, mimi huwa nakuja kanisani lakini wajua bado kuna mambo ambayo bado tunajadiliana na Mungu. Na for how long have you been here? Alafu utamuliza kwamba nani, kwa muda gani umekuwa hapa? Na nimekuwa hapa tangu kanisa lifunguliwe. Mimi huenda kanisa, mimi niko hapa. Nimekuwa hapa tangu kanisa lifunguliwe. Mimi huenda kanisa, mimi nimekuwa hapa. Okay. You ask on this side. Alafu sasa unauliza upande huu mwingine. How do you see this church, that worship? Waonaje hili kanisa, waonaje hii ibada? And that preaching from the pastor. Na hayo mahubiri toka kwa mchungaji. You know when he preaches I just weep because. Alafu utasikia nasema kwamba wajua anapohubiri ninalia tu kwa sababu. For me there are certain strongholds that have still held me. Kwangu mimi kuna ngome fulani ambazo bado zimenishikilia. I'm still in pornography. Bado niko katika pornografia. And he has prayed for me for years. Nothing has happened. He has even laid hand on me. Na ameniombea kwa miaka. Hakuna kitu kimetendeka. Hata ameniwekea mikono. And I don't know what to do. Even yesterday at night I was in the pornography magazine. Hata sijui la kufanya. Na hata hapo jana usiku nilikuwa katika gazeti la pornografia. Or internet or bar. Ama kwenye mtandao ama kwenye bar. You ask behind me, you are mimi. How do you see this preaching behind you? You ask. Alafu unauliza ule aliye nyuma yako ya kwamba unaonaje haya mahubiri? Unauliza mimi? Atasema kwamba waniuliza mimi? You're asking the wrong person. Umeuliza mbaya. Because for me I have issues. Kwa maana kwangu mimi nina shida. The Lord is saying. Bwana anasema that one of the markers, ya kwamba moja wapo ya alama on the highway, za hii njia kuu, that will thibitisha, ambazo zitathibitisha, that will confirm to you, ambazo zitakuthibitishia, that will establish to you, ambazo
zitakuimarishia that you are on the right highway of the Lord, ya kwamba uko katika njia kuu sawa ya Bwana, is that when you see the people walking with you on this highway, ni ya kwamba utakapowaona watu wanaotembea nawe katika hii njia kuu, you will not find washerati there. Hautawapata washerati pale. You will not find liars there. Hautawapata waongo pale. You will not find witches there. Hautawapata wachawi pale. Neither will prostitutes accompany you there. Tena makahaba hawataandamana nawe pale. Abortions will not accompany you. Kuavya mimba hakutaandamana nawe. Pornography. Pornografia. He's saying, anasema, one of the major landmarks, moja wapo ya alama kuu, of this highway, za hii njia kuu, is that the clean, ni ya kwamba wasafi, the clean, wasafi, will walk with you, watatembea pamoja nawe. Are you seeing the specifications? Je, unaona zile hoja hasa that the Lord put forth into the plan, ambazo Bwana aliziweka katika mpango huu? The specifications. Zile hoja hasa. And he says, adhere to this. Na anasema shikilia hizi. Shika hili. Shika hili. Said that when you are walking and you follow the specifications, kiasi ya kwamba unapotembea na unazifuata zile hoja hasa, and you see the landmarks, you say, I am still on the right track. Na unaziona zile alamba, utasema kwamba bado niko katika njia sawa. And now you can almost even right away begin to see. Na sasa waweza karibu moja kwa moja kuanza kuona. Why the other church? You just check it. You use this as a barometer. Kwa nini lile kanisa lingine? Yani unapima tu, unatumia hii kama kipimo. Barometric test. Kwa ajili ya vipimo vya kibarometa. And test the other church and check like this. Na kupima lile kanisa lingine na kuchunguza hivi. Check and see, she must not be walking the highway of holiness. Na kuangalia na kujua kwamba hakika lazima halitembei katika njia kuu ya utakatifu. Are you seeing the gauge? Je, unaona kipimio? He says, anasema, that one of the markers of this way, ya kwamba moja wapo ya alama za njia hii, is that those who will walk with you there, ni ya kwamba wale watakaotembea pamoja nawe pale, they will be those who have been cleansed. Watakuwa wale waliotakaswa. The cleansed will walk there. Waliotakaswa watatembea pale. Hallelujah. Hallelujah. And he says, the unclean will not journey on it. Na anasema kwamba wasio safi hawatapita juu yake. It will be for those who walk in that way. Itakuwa kwa ajili ya wale watembeao katika njia ile.